Furahia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na Mambo TV Swahili kwa kuangalia filamu kali za Bongo Movie. Na kuacha talaka moja, nenda nyumbani ukapumzike usawa. Tamthilia mashuhuri za Kihindi kwa lugha ya Kiswahili. Na kama uniamini, basi nipe kifo. Filamu za Kihindi kwa lugha ya Kiswahili. Kaka ongea, kaka ongea. Muziki. Nina koma na koma na yeye. Samba na cheza na yeye. Katuni. Nendeni do at one. Na mkamuwe katot kati. Sawa, kama usemavyo. Na vipindi mbali mbali. Kama huna rafiki sadiq, saduq, sadiq ulwad, ipe pole dunia. Lazima uwe na rafiki mwenye sifa hizo. Mambo TV Swahili inawatakia Ramadan Karim.